sababu nilisema hapa. Na ukitaka kujua siasa yangu inaangaliwa faa. Nilisema Ruto amechukua kamba akaweka kwa watu wa ODM. Wanajinyonga wenyewe pole pole. Pole pole. Unakufa kama umenyamaza kimya na shida zako. Nilisema hapa wakaniambia ho, napinga watu, nafanya nini? Kasema sawa. Wale walikuwa nasema wako kwa serikali ndio hao wanasema. Bwana mimi uko serikali. Tena wamesema hapa hata wiki moja haijaisha, atitupende tusipende. Ruta anaenda paka 2032. Tena wanasema ni ngumu. Which is which? I'm ready to take a question. Ona, mwesimiwa kutoka Mumias East. Mimi kao moja kama 1 hour. Niko kwa serikali ndani. Hiyo ni question sijatoka. Unasema watu walikuwa nje. Mimi ni kwani wewe? Ignore, hiyo sio question, ignore. Hiyo ni kuignore. Endelea. You go and answer. Let me speaker. So, this is speaker. Out of order. Sisi kama vijana ni naongeanga hapa kila siku. Wewe kijana. Bwana. Unajua shida ya Moshi yeye akiongea ukimjibu ananyesha kwa midi. Lakini yeye akiwa pale ukiongea anakujibu. Wao huwezi nipiga wewe, labda nikuwe marehemu. Mr. Speaker, mimi nitasema hivi. Nilisema hapa na nitarudia. Sisi vijana ndio viongozi wa kesho. Tuache kujichanganya. Hii mambo ya kujichanganya tuachane nayo. Kuwa na msimamo. Uwezi kuja hapa uniambie Adruta hezi ingia. Unasema Ruto anaenda 2032. Tena unakuja unasema hatuna option. Unapinga Kalonzo tena kidogo ati Kalonzo ndio the best. Tena hivi hivi ati Ruto anaenda. Which is which? Kuwa na msimamo. Ukitaka wa Kenya wakupende, kuwa na msimamo. Wacha kuwa fisi. Yes. Inaenda huku wanapakua. Huku chakula iko tayari. Inaweka hivi miguu. Inapasuka. Inapasuka. Mr. Speaker. Mimi naongea hivi kama Nuru Okanga. 2027 the best candidate in Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Upende usipende. Tutakulazimisha. Na tutakulazimisha utapiga kura kulingana na njaa yako. Njaa ndio itafanya upige kura. Uwezi niambia Ruta, sahi Ruta anatembea tu. Anasema, nimefungua barabara. Mumesikia Ruta akisema amefungua kabuni mahali. Mumesikia, sinitapia maji. Katiba inasema, ni lazima ukue kwa mazingira safi. Maji ukunywe, ulale mahali pazuri. Kazi ndio hao viongozi tunachagua waenda watufanyie kazi. Si kufungua tapi ya maji na barabara. Katiba inaeleza lazima tukua na barabara. Ndio mizigo ibebwe. Kazi ya rais ni kuenda nje kuongea na wale wadosu wa nje. Nataka kampuni leta, niko na nafasi. Ruto ile kitu angekuwa anafanya saa hii ni kuhakikisha zile kampuni zimeanguka zinafanya kazi. Sio kwenda kisiku kufungua barabara kilomita 10. Si kwenda Western kufungua tap ya maji na ndoo ya 200. Kazi yenye mimi naweza fanya ndio Ruto anafanya. Kazi ya kufungua tap, kwani ukinipea tap na ndoo na kosa kufungua maji ifanye kazi? Mimi ni Ruka hata kama sijasoma. Lazima tuelezane ukweli. Na mimi niliambia hapa watu wa Azimio. Hata mimi ni mtu wa Azimio. Niliambia hapa nyinyi, Mbadi alikuwa anapinga finance bill. Jana niliona Mbadi, nikashindwa huyu ni Mbadi mmoja ama ni Mbadi wawili wamegawanyika. Hata Wakenya wanashangaa. Yaani mtu akiwa nje anakifanya anajifanya ng'ombe. Akiingia ndani anakuwa kondoo. Mbadi amekuwa kondoo. Iron. Shit. Mbadi mmoja ndiye alikuwa anapinga finance bill. Anasema bwana, when I'm talking, please allow me to express message. Don't take any question. Ni allow ni pase ujumbe kwa wa Kenya. Maswali zingine zikapa za nonsense. Can you continue to ask me question? Come. Anajua umelipa fee. Ya kata. Nimesikia umesema Mbadi ndiye alikuwa ana opposed mambo na finance bill. Sahihi.
saa hii ako kwa hiyo nini hiyo treasure mbadi akiangalia hiyo kitu eh, yenye alikuwa napinga hiyo wakati ndiye anatoa na naweka mzuri mzuri gambi endele hivyo ndio go back you are wasting my time go back you are wasting my time go back hakuna kitu memba ananiambia ati mbadi ameangalia ati kuna zile mbaya anatoa hivyo ndio Ruto alituambia kuna vitu mbaya zinatolewa mzuri ziweke hakuna kitu unaniambia hapa Badi inafaa jua venye alikuwa anapinga hata pia mimi napinga hatutaki hiyo mswada na akileta tunamubandua ofisini vijana kubaru jenzu wako na wako imara barabara Mr. Speaker unajua sisi kama wananchi let me tell you something usifikirie venye Raila ameungana na Ruto jenzu hatafanya maandamano my friend hiyo ndio upumbavu na ukirimbita mko nayo hapa ati kwa sababu baba Raila Odinga akouka amepeana siezu kwa mkopo ati maandamano itakuwa Kenya let me tell you something Raila Odinga is very richest in this Kenya kwa nyumba yake ako na friji tano anunui chakula Yeye akitaka kukula chakula inatolewa kwa friji. Wewe uliona friji mwisho lini? Ulikula chakula ya friji mwisho lini? Mr. Speaker, sisi kama wananchi, lazima tuongee behind wananchi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Usipige siasa kufurahia Raila Odinga social media. Piga siasa ukijua leo Raila Odinga akiondoka nani atakuwa kwa hiyo pengo? Baba anaenda AU. Utakuwa unazivu baba AU. Nani anakujua AU wewe? Nani anakujua? Nataka nimalizie kwa mambo ya Babu Owino. Babu Owino ni mwanaume. Timu Anyonyi pia ni mwanaume. Unajua uwezi linganisha Embakasi na pale penye nini? Westland. Westland imebeba wadosi. Mabola tu. Siwa jikifungi ikifungana, mdosi analipa mtu anakuja kufungua ngojee MP. Hawezi ngojee MP. Barabara ikiharibika wanachanga pesa wanatengeneza. Kwa sababu wadosu wanajipenda sana. Uwezi linganisha pale kwa timu Anyonyi na Embakasi. Embakasi wale watu wanakaa ni mahasoda. Babu Owino anapeana basari mpaka watu wamejadongo. Anavuka constituency, anapeana zaidi ingine. Usiniambia ati Babu Owino akisimama na timu Anyonyi, ati timu Anyonyi anaweka chini Babu Owino. Timu Anyonyi ni Mluhya mwenzangu. Hiyo ni ndoto ya mchana. Usiku na giza. Ama usiku na mchana. Babu Owino akisimama governor Nairobi, mimi nawashua 100% Babu Owino direct. Number 2. Mr. Speaker, can you give me a time to speak about Jim Wanjigi? I want to speak about Jim Wanjigi. Please. Mr. Speaker, hii Kenya ndio kitaka kujua. Vijana sisi hatufikiri hatutakuwa na Kenya yenye tukiongea tunashikwa kama Jim Wanjigi ameshikwa na yeye ndio bilionea Kenya na wewe mwenye una kagari na unakuja kupiga hapa mdomo unasema Ruto tena unapiga mdomo na huyo Jim Wanjigi kando na ukabila ni mkikuyu mimi si mkikuyu but inafaa tuelezane ukweli serikali ya William Samoei Ruto Administrator William Samoei Ruto ni vijana wangapi wameuliwa kwa hii administrator yake? Ni vijana wangapi wamepotea kwa hii administrator yake? Ni wazee wangapi saiwa kwa yatima wameacha mabibi? Tunataka tukue na serikali ambayo tukiongea tunasikizwa. Yes. Kama Jim Wanjigi ameshikwa na aende ameshika economy ya Kenya, hatuko vizuri Mr. Speaker. Tusidanganyane sisi kama vijana. Na Ruto it is the must. Mambo ni mawili. Either upunguze maisha ama usarende uende nyumbani. Atuwezi aje na wewe. Thank you Mr. Speaker. Ngaji umeninyima nafasi.